Ebwana tuko Njewe na kama unavyofahamu shughuli za hapa kuna kina mama wanauza mboga mboga lakini kikubwa zaidi ni tukio kubwa la ukabidhiwaji wa nyumba kwa mama yetu Singwava Jackson ambaye kesho Jumatano tarehe 10 tukio kubwa linafanyika. Na tuko na kina mama babu zangu hapa. Jamani niseme mwagona. Ziambombo. Basi sawa. Naomba nianze na mwenyeji wangu hapa tuzungumze jambo kidogo. Kwema? Kwema kwema. Salama kabisa. Salama kabisa. Unaitwa nani? Mimi naitwa January Gilson Nyamwinga. Ni balozi mwenye eneo hili husika, vile vile ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Sawa sawa. Unalizungumzaje tukio la kesho? Tukio la kesho ndugu zangu ni tukio moja ambalo mama yetu aliyetuletea, ni jambo moja la muhimu sana ambalo linatujengea faraja ndani ya safari aliyokuwa nayo. Na vile vile ndugu zangu, yule mama amejengewa ile nyumba kulingana na mazingira aliyokuwa nayo, na alipojengewa ile nyumba alianza na nyumba ya turubai. Jamani tulia, oye! Tulia safi. Mama kwema. Njoo hapa basi wakuone hapa bwana mama uonekane kwenye video. Mambo mama kwema lakini. Salama? Salama. Mambo yanaendaje? Mambo yanaenda safi. Mwambie tulia hai. Hai! Anachokifanya mheshimiwa tulia unajisikiaje? Najisikia raha. Kesho utakuwa? Ni mtoto wote nitakuwa nipo. Kwa raha. Na shango. Watu kabisa mimi nitashangilia. Pia tuko na babu zetu ambao tumeweza kukutana nao hapa katika shughuli hii hapa. Babu, shikamoo. Marhaba baba. Salama kabisa. Salama baba. Uzima upo? Upo baba. Unakuita nani baba? Eh? Wewe unakuita jina gani? Jairus Mwarieko. Jairus Mwarieko. Mwarieko chai. Kesho kuna tukio kubwa la kukabidhiwa nyumba Bisingwava. Unazungumziaje tukio hili ambalo Dr. Tulia atakuwepo? Tazungumza kwa mtakwepo hongera kwamba msuria tunachukua sana. Tutashukuru kama Mungu amekusaidia. Tutakuwa tofauti baba. Ndio ndio. Eh. Mambo ni safi. Ni safi kabisa. Sawa sawa. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao tumekutana nao katika swala zima la kuzungumza nao katika tukio kubwa la kihistoria ambalo linafanyika tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2024 katika kukabidhiwa nyumba Bisingwava Jackson. Kama mwananchi ambaye unapenda kutabasamu, basi jiongea na sisi kama vile ambavyo wengine watajiongea siku ya kesho katika swala zima la kukabidhiwa nyumba. Jamani tulia safi. Tulia juu. Asanteni sana.